Kupata ukurutu ni rahisi sana kupata nuksi. Kwa hiyo huyu mvuvi anapoingia baharini anaenda kuwachokoza majini. Wavuvi huwa wana kelele, wavuvi wana fujo. Kitendo hiki wanaenda kufanya fujo katika nyumba za majini. Majini wanachokifanya wanaopiga nuksi. Ndio maana hawana maendeleo na pesa wanapata sana. Nakumbuka kipindi nipo Sony. Lushoto. Wenyewe wanaitaga ushoto. Unashuka Koogwe, unaenda Sony. Likutana na kijana mmoja mwanafunzi wa marehemu Sheikh Muhammad bin Ayubu. Allah ajalie kaburi lake kuwa bustani miongoni mwa bustani za peponi. Baba yake Muhammad bin Ayub, mzee Ayubu, pale Tanga alifanya tukio ambalo watu walistajabu. Amefika katika kulateni la msikitini sala ya alfajiri, akawaambia watu, msitawadhe haya maji, hayafai. Rudini nyumbani mkatawadhe. Sheikh ameshaongea, halina mjadala. Na waumini wa zamani tofauti na waumini wa sasa. Waumini wa sasa kila mtu anajua. Anayejua anajua na asiyejua anajua. Wale waumini walipoambiwa na Sheikh Ayubu, wakaenda wakatawadha nyumbani, wakaja wakaswali sala ya alfajiri. Akawaambia haya maji katika kulateni ya mwageni. Wekeni maji mengine. Wakaeka maji mengine, wakatawadhia dhuhuri, wakatawadhia alasiri, wakatawadhia magharibi, wakatawadhia naisha. Alfajiri wanaenda. Sheikh Ayubu anawaambia tena, hapa msitawadhia haya maji, hayafai. Siku ya tatu wakamuuliza Sheikh, tunachota maji, maji yenyewe tunatoa mbali. Kila siku natuambia hayafai, hayafai, hayafai. Kwa nini? Akaambia kesho nitawaonyesheni washenzi wanaokuja kuharibu haya maji. Akamwaga yale maji, wakajaza maji mengine, akawaambia kesho Allah akijalia insha Allah kabla ya adhana ya alfajiri tuwe hapa. Ukishaambiwa hivyo na Sheikh, unatega alam kwa msimu huu. Kama uliambiwa uje saa 7, basi saa 6 wewe ndio unafika pale. Watu wakawahi kufika pale. Wanafika pale, Sheikh Ayubu ameshika bakora anachapa maji. Maji yanatoa moto na kelele zinasikika. Wanamuuliza, "Eh, Sheikh, ni nini hiki?" Anaambia, "Majini washenzi hawa wamekuja kuchafua haya maji. Sisi tunatawadhia, wao wanayatia unajisi. Anachapa maji yanatoa moto." Hawa ndo mashekhe Allah aliwajalia. Allah tujalie na sisi inshallah. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo maji unapoyaacha wazi, majini huwa wanahamia. Wakihamia mule, wanayachafua yale maji. Wewe unapokoga maji haya, inakusababishia unapata maradhi ya ukurutu, na ina uwezo mkubwa wa kukusababishia ukapata nuksi au gundu au kimavi. Wangapi tunaoga maji yaliolala? Mkono juu. Pole we. Kwa hiyo mvuvi anakosa pesa, anapata pesa lakini haina maendeleo, kwa sababu huyu mvuvi anapigwa nuksi na majini. Hawa majini wanaokaa katika maji, ambao hawa majini wengi mmezoea kuwaita chunusi. Ni nuksi. Lakini kwa nini hawa wapasua mawe na? Kwa nini hawapati maendeleo wapasua mawe? Mawe yote ni nyumba za majini. Ndugu zangu, majini ni wengi kuliko binadamu. Lakini malaika ni wengi kuliko majini. Hapa tulipo, majini wamejaa. Na wao wanasikiliza muhadhara vile vile. Ila macho yetu haya ya kuonea mandazi na nyanya chungu hatuwaoni. Lakini wapo watu wamejaliwa na Allah, wanawaona majini. Allah ajalie tusiwaone. Ukiwaona unaweza usilale.